simple problems which can be solved by simple solutions. Makamu wa rais, mimi ningetaka kwanza kukushukuru. Sikuwa na imagine siku moja ati wananchi watakuwa wakutuambia vile tutafanya. Sisi ndio tumekuwa tukiambia wananchi. Na kama ingewezekana tufanye hii kikao ikuwe mandatory makamu wa rais. Ya rais akuje na tinga na kila mtu wakuje waone ya kwamba hata wao wananchi wanafikiria na wako na jawabu ya mashida zenu. Unajua juzi tulikuwa na maneno ya BBI. Na katika hiyo maneno ya BBI tulikuwa tuna kitu ilikuwa inaitwa National Economic and Social Council. Sasa National Economic and Social Council si ndio hii tumefanya hapa hivi bila mambo ya katiba, bila kupoteza pesa mingi sana. Unajua wakati Mary Emase tulikuwa na yeye katika kamati ya budget, mimi na yeye tulisukuma university hii hapa yenu ya Arupe. Eh? Na kuna swali nimeuliza Emase hapa. Kama yeye angekuwa kwa hii bunge, mheshimiwa Mary Emase, hiyo university tungeweza kusukuma kweli? Manake wakati huo tulikuwa tunaongea mambo ya university, tulikuwa tunaongea mambo ya maji, tulikuwa tunaongea mambo ya barabara. Kabla hii maneno ya sijui ya BBI na TRL na TB muingie, hiyo ndio ilikuwa serikali ya kweli. Na ndio mnaona yule muda ambao tumepoteza. Sasa mimi nataka kuwauliza kwa unyenyekevu, sababu nimetoka huko Central na mimi niko na ujumbe moja. Huko Central, unajua sisi katika gold medal ya ukabila sisi ndio tulikuwa namba moja hapo mbeleni. Kikombe ilikuwa kwetu. Na sisi wenyewe wenye kikombe tukaamua ya kwamba tumeachana na mambo ya ukabila, tunataka kuongea mambo ya uchumi na mambo ya kuleta Kenya mbele. Na sasa kama sisi ambao tulikuwa na gold medal ya ukabila tumekubali maneno, na nyinyi watu ya Busia ambao mlikuwa na bronze medal, nyinyi mtaachwa nyuma kweli? Mtaachwa nyuma? Mtakubali tuende pamoja? Tuangalie maslahi ya wananchi. Tuachane na mambo ya vyeo. Unajua huko kwetu, mimi kaunti yangu na mimi nasimama gavana huko, tuko na 1.3 million votes. Na hiyo yote hata Uhuru Kenyatta ziwandanganye, yote hiyo ni ya William Ruto. Sasa tukiongeza hii na hii elu hapa ya Busia na hii ya Kakamega hapa na hii ya Viga, si hii uchaguzi tutashinda mara mbili, saa mbili? Nyinyi mtakubali kuachwa nyuma tena? Unajua mimi nimesikia zile shida mko nazo. Nimesikia shida ya wavuvi, nimesikia shida ya kulima, nimesikia shida ya wasanii, shida mingi mko nayo. Mko na shida ama hamko na shida? Mko na shida ama hamko na shida? Kwa hivyo kama hii ni gome ya mtu, hii ni gome ya shida. Sawa sawa? Kwa hivyo sisi hatufukuzi mtu mwingine, tunafukuza mwenye gome hii na baye ni shida. Sawa sawa? Mmekubali tufukuze hiyo gome ya shida? Tuingie katika gome ya kuweka pesa kwa mfuko. Na tuwakaribishe wengine twende nao pamoja. Mungu awabariki, asanteni sana, asante sana. Sasa tunafikia kikomo na ninafuraha tele.